kunekizana ndani humu ambaye alikuwa jambazi, alikuwa muwaji, alikuwa ni mtu ambaye haungelitamani kama mzazi watoto wako kuitanishwa hata na mazingira yake. Siku moja akaenda kama na jinsi mama mzee jioni, wakati alipojua kwamba huyo mama amemjua, akachukua kisu tena akaongeza huko, na kisha mtu akaona na akachukua picha akaiweka katika social media. Yeye alijua ya kwamba ni evidence anajaribu kukava. Kuna wakati we can implement some alternatives through which we think we are solving our problems. But how I wish you get me that the way to Christ is one way. Alternatives will eat your resources. Alternatives will cost your time. Alternatives will eat your testimony. Alternatives will eat your time. Nisikiliza alivyofanya. Akaona ya kwamba kuficha evidence ni kumuua huyu mama. Kumbe kuna mtu alikuwa anaona mahali. Akashuti hiyo video vizuri na akairelease kwa social media. Kijiji kilipoona yule alikuwa ameua huyo mama, na wakaona ya kwamba ni huyu kijana ambaye kila mtu amechoka na yeye. Kumbe they were waiting for an opportunity to explore. Kuna vitu ambavyo viko katika moyo wa maadui zako. Ni neema ya Mungu imekulinda tu, otherwise wanatafuta an opportunity when they can carry the sacrifice bearing your name katika madhabahu ya watu ambao ni maadui za Mungu. Nisikiliza, wakati walipoona kile kimefanyikia huyu mama, wakasema today is today and enough is enough. Kila mtu akachukua panga, mwingine akachukua chembe, wengine ni mipini, wengine ni shoka, wengine ni mawe, watu wakabeba viberiti, watu wakabeba tires. Wakasema the time is now when we are solving this problem once and for all. Wakaenda wakamkumbatia huyo kijana akiwa katika chumba chake, wakaanza kumkatakata. Kisha kijana akatoka mbio akikimbia. I am talking about you. Now put yourself in the shoes of this young man. Wakaanza kumkatakata. Panga inaanguka kwa kichwa. Jamaa na bleed but he doesn't die. There is a lot of collaterals you are encountering today. It is so painful, you are losing some valuables out of your life. But one thing, the Lord has given you a sign that is together with you. He has not allowed the moment to consume you. I repeat it again, it is painful, yes. But tonight the Lord is confirming you are going through it successfully, and not as anybody else may have gone through it. Wengi walikatwa panga moja na wakakufa. Wengine wakatupiwa jiwe moja wakapoteza ushuhuda. Wengine wakalala njaa mara moja, kazi ikaisha. Nisikilize tena nikwambie. Badala yake kijana akatoka mbio. In the process of running, akafika pahali akaanguka, akaishiwa na nguvu, akafainte. Wakaona wamemkatakata, damu imejaa kwa nguo all over, wakaamini amekufa. Na kwa sababu walikuwa wamemchukia to the extreme, wakaamua kwenda kutafuta mafuta ya petroli wakuje wamuwashe katika taya, maana hawakutaka kuona hata kaburi ambalo lingeleta ukumbusho wa jinsi ambavyo process ya life yake ilivyokuwa. Sikiliza kile kilipofanyika. Wakati wameendea petroli, wale watu or what would others call the mob, wanafikiria kwamba they have harmonized the situation to a specific percentage. Wanangoja sasa ni finishing line. Kijana akapata nguvu tena akatoroka. But this time amekimbia, akaingia katika boma la mzee mmoja maskini, mzee ambaye hakukuwa na chochote. Nyumba yake ilikuwa ni single room, na hata haikukuwa na dirisha ambalo kijana angepata kurukia aanguke ule upande mwingine. Hakukuwa na kitanda cha kulalia, alikuwa analala katika jambi
kwenye hiyo nyumba. Kijana akamlilia huyo mzee, akamwambia mzee, tafadhali nisaidie, hawa wanataka kuniua. Kwa mzee akamuliza, umefanya nini? Kijana akasema, I raped and killed. I repeat it again, brethren in the house tonight. Najua kuna mtu wako hapa na kusudia Mungu amfanyie muujiza. True miracles begin with the truth. True miracles begin with the truth. True miracles begin with the truth. Truth to your wife. Truth to your husband. Truth to your parents. Truth to your pastor. Real miracles begin with the relationship. Mzee akaambiwa ya kwamba I raped and killed. Sometimes you may not know how it will begin. But once you say the truth, the heavens already have launched your miracle. Because Jesus is the way, the truth, and the life. Whenever you are struggling with the truth, you are struggling with Jesus. Yes. Tell your neighbor, I beseech you by the mercies of God, stop struggling with the truth. Somebody help me preach again. Speak out to your neighbor and tell your neighbor, I beseech thee by the mercies of God, stop struggling with the truth. Kila wakati unapong'ang'ana na ukweli, ni Yesu unang'ang'ana naye mpendwa. Hakuna mtu aliwaing'ang'ana na Yesu akashinda. Hitler anaweza shuhudia pamoja na familia yake. Wakati wa Hitler waling'ang'ana na Yesu, Wakristo wakajificha katika maandaki, lakini Hitler ameondolewa. Sasa hivi kanisa liko on the ground. Uliza China watakwambia. Hata katika enzi za kwanza Marekani wanaweza kukushuhudia. Na kushuhudia kwa jina la Yesu, kadri wachawi wa kwenu wanang'ang'ana na mwamba ambao hawawezi kuupasua. Usigonge mkuu wako katika mwamba, ni mkuu wako unaenda kuumiza mpendwa. Sikiliza, wakati kijana aliposema ukweli, mzee akatoka nje ya nyumba, akaenda kukutana na hao mob justice ambao walikuwa washafika katika ile compound. Wakasema, mzee, tupatie huyu kijana, usipotupatia huyu kijana tutachoma boma lako lote, tukuwe wewe pamoja na yeye. Mzee alipoona ameshindwa kuwa convince, akarudi kwa nyumba tena kuongea na kijana. Akaambia kijana, nimeuliza tafadhali wakusaidie, lakini wamekataa kukuelewa. Ndipo tena kijana akarudia, akasema, mzee, you may not be having it, but you have all it takes to help me. Listen to me, brethren, you may be solo, but you have all it takes to save your family. I'm yet to repeat it again. Nehemia hakukuwa mtumishi wa Mungu kuanzia mwanzoni, lakini aliposhikwa na ule uchungu na akaongeza ibada juu yake, pingu zikamhitimisha kama mtumishi wa Mungu, na Mungu akamtumia kurekesha kuta za Yerusalemu. Nisikilize tena, you could be jobless. The marriage may not be working. Children may be a mess today. They may have lost their academic excellence. But how do I wish to repeat it again? You still have all it takes to make it look right. And that's why God has conserved you till right now. Otherwise, it could have consumed you. Nisikiliza tena nikwambie, kijana akalia akasema, you have all it takes to save me. Kimze akamwangalia kijana, akamwambia, nipatie hiyo nguo yako, nguo yako ambayo imenajisika, nguo yako ambayo imekatakatwa, imepata kuhukumiwa, nguo ambayo iko na matone ya damu ya dhambi, nipatie hiyo nguo yako nivae. Mzee naye akatoa yake ambayo ni safi, akachukua na kampatia kijana, isipokuwa akamwambia kwamba miujiza inaanza na mahusiano. Akamwambia, tafadhali ninaomba ukahusiane pamoja na mimi, maana mimi nimeivaa nguo yako, lakini wewe umeivaa yangu ambayo ni safi. Kama kuna chochote unaweza nifanyia mimi kama mwokozi wako kwa sasa, hakikisha ya kwamba umeilinda nguo yangu. Yes. Na umetunza usafi. Yes. Ulioko juu ya nguo yangu. Yes.
mzee alipovaa nguo ya kijana, alipovaa nguo ambayo imehukumiwa, alipovaa nguo ya huyu kijana, akatoka nje ya mlango wake. Vijana pamoja na wakazi wote wa kijiji wakaanza kumkatakata, kisha baadaye wakapata kumuua huyu mzee. Najua unasema they killed an innocent man. Once mzee alipovaa hiyo nguo, innocence ilipata kutoweka, akapata kuvaa vazi la guilt, akapata kuvaa vazi la condemnation, laana za watu wa kwao. Nisikilize tena, hicho ndo kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inamaanisha ya kwamba Mungu ametoka katika madaraka yake, yes. Amekuja katika kiwango chako, yes. Apate kureason pamoja, yes. Na wewe, maandiko yanasema come let us reason together. God is inviting you that you may reason together with him. God is inviting you that you may reason together with him. Anasema, I am so bigger than your mind and science itself can comprehend, but I'm choosing to humble that we can reason together concerning this moment that is eating you. He is inviting you to reason together. That is what the grace of God simply means. Neema ya Mungu inamaanisha Mungu anafanya maamuzi ya kuegeza ndani mwako pasipo na maoni yako. Makabazeke teribazanta. Tonight I feel deep within my spirit the hour of grace has come. When God is working on the foundation of somebody, let the records be set straight. Ninaekea mtu mali ya pagano leo katika haya madhabahu nikiwa kuhani wako, ya kwamba you are beginning a new chapter, different from the bloodline, different from the innocence, the guilt that your fathers collected along the experiences of life. Makatara baba buzeke tine mazanta. Mtu simama tu mambie Bwana, I need the touch of the grace before I bring the word of God. Simama tu kwa miguu yako mwambie Bwana, I need the touch of the grace. Touch me with the touch of the grace. Ukijisikia kupiga magoti ni sawa, ukijisikia kuinua mikono ni sawa, ukijisikia kulala chini ni sawa, ukijisikia kupiga nduru ni sawa, lakini nasikia Bwana anasema the hour of grace has come when I'm giving you the treasures of darkness and riches in secret places, so that you may know I am the Lord your God that has called you by your name. Somebody call for the grace.
baba nindefu sana nione huruma maishani mwangu Yesu nimeshindwa pa kuenda Yesu nione huruma nyumbani kwetu hakuna amani nihurumie nyumbani kwetu